Kama kila mtu angekuwa ana mind business yake kama si kaita engineer, hii dunia ingekuwa mzuri. Oya, sutoka hapo. Ay, pole bwana, pole. Ishi da ilianza lini? Ibaridi ile imenigonga kwa hii nyumba. Iti baridi? Eh, bibi yako quarantine bwana. Bibi yako quarantine for 10 days now. Ni baridi ama ni vile wewe upendange kuoga ya? Nani ambayo, sasa menelea kuoga imeingilia wapi tena. Nimesema bibi, hayuko around, ni baridi. Ya tarudi lini, nimemumis sana. Alafu unasikiza nini? Unasikiza nini? Wapi simu unatumia kusikiza ngoma? Oh, tumesema ako quarantine, ako quarantine. Nikuwa nafikiri unasikiza ngoma, kumbe unasikiza zako. Tumesema bibi yako ako quarantine? Ako quarantine, for 10 days now. Nimeteseka bwana, baridi imeniwa. Bado four. Bado siku nne. Na si umejaribu? Sasa hii ni mtu gani tena? Hey! Wanimita tu hata ya kwanza yako tunitumita sasa. Hata uwezi furahia nimeingia kwa nyumba. Sasa si umetoka quarantine? Nilikuwa nimebakisha only 4 days. Eh, si ungemaliza hiyo siku nne. Uwezi angalia hata nimekumiss. Hata mimi nimekumiss, Haikuja bana, choose between love and COVID, choose. One, love or coffee two? Coffee, love. Choose. Love. Lakini ngoja shika kapo. Kapo. Nimekumisi ya. Kapo kwanza. Kapo. Niko na formula. Yes. Yes. Sijafunga hii. Kuja sasa.